Hello guys, it's Milan KB from Tanzania Trader Wealth Academy. Karibuni sana, tuendelee na darasa letu la sehemu ya 4. Tuliangalia support and resistance, tukaangalia momentum candle na mambo ambayo yanahusiana na body language, tukaangalia rejection candle pamoja na exhaustion candle. Sasa leo katika episode ya 4 ambayo tutaangalia analysis katika kipande cha analysis. Karibuni sana, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Bonyeza kitufe kilichoko hapo chini uweze kusubscribe, lakini pia ili usiweze kupitwa na video zote zinazokujia, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video yote ninayoweka katika channel yangu ya YouTube. Kwa wale ambao ni wageni kabisa, zipo video nyingi. Kuna technical analysis part 1, part 2, part 3 na hii ni part 4. Then hakikisha kwamba unaangalia video zote. Kuna strategy nyingi, kuna namna nyingi ya kuweza kufanya uchambuzi kwenye market, lakini kwa leo zaidi tuko na technical analysis. Kama ambavyo tulikuwa tumezungumza kwenye video iliyoisha, kwenye episode iliyoisha, tulizungumza kwamba nitakuwa na uchambuzi wa GBP Japan Yen na tutakwenda kuangalia namna yoyote ile ambayo tunaweza kupata nafasi kubwa ya kuweza kutrade na hii pair. Of course na hold some position katika hii pair GBP Japan Yen. Niliweza kuseli huku juu na nipo kwenye profit kadhaa, ni kwenye pips kama 10-15. So tutakwenda kuangalia ni kwa nini niliweza kuingiza order yangu na ni kitu gani ambacho naweza kukifanya. So kitu cha kwanza kuangalia eneo langu la support. Hii ni time frame ya weekly. Kwa nitakwenda kuangalia vitu gani ambavyo nimeweza kuviona, lakini pia nitakwenda kuangalia eneo langu la minor resistance au main resistance. Naweza kaichagua hii kama main resistance yangu, lakini pia naweza kaichagua hii hapa kama minor resistance. Kwa nini minor resistance hii area? Kwa sababu ni eneo ambayo imeguswa mara nyingi kwenye market. Na kati ya principle ambayo ni kubwa sana kwenye market ni kwamba pale price inapo touch eneo moja kwa muda mrefu, sawa? Kwa muda mrefu sawa, price inapo touch kwenye eneo lolote lile, either ni support au resistance, huwa inapelekea price kupush either ni down or ni up. Sasa kitu ambacho naweza kukuelezea ni kwamba mara nyingi price inapokuwa ina push kwenye eneo kama hili kwa muda mrefu, huwa inapelekea ile eneo kuwa imara zaidi, na kama buyers wako strong sana huwa wanashindwa kuendelea katika eneo hili na kupush chini. Yaani maana ile eneo ita fair value, sawa? Ina maana kwamba buyers wanakuwa wanashindwa kuhold ile eneo kwa muda mrefu. Kwa hiyo eneo lolote ile ambalo unaweza ona lina ranging kwa muda mrefu ni eneo ambalo ni la hatari sana, either support or resistance. Kama buyers wakifanikiwa kupush up, basi ina maana kwamba wanahitaji kutengeneza au kuendelea na bei nyingine ya juu zaidi. Sasa hii inakuwa ni hatari zaidi kwa wale ambao wana sell au wana hold position zao kwa muda mrefu. Eneo la support au eneo la resistance sio eneo la kuhold kwa muda mrefu kama price ikitouch zaidi ya mara 3. Sawa? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya 3. Ina maana kwamba hili eneo litasababisha kuwa strong kwenye market. Linapokuwa strong kwenye market, sellers wanaweza kuamua kuendelea, sawa, kuuza. Kwa hiyo ina maana hili eneo litavunjwa. Hiyo ni principle ya kwanza ambayo nishaelezea katika episode zilizopita. Sasa kitu ambacho naweza kukiangalia hapa ni kwamba kwa nini kuna uwezekano mkubwa wa hii pair ya GBP Japan Yen kushuka. Hilo ndio jambo la msingi na almost traders wengi wanaliangalia kwa makini sana. Sasa kuna viashiria ambavyo
siwezi kusema kwamba ni 100% right, kwamba kuna nafasi kubwa ya hii pair au 90% au 80 au 100 GBP Japanini kushuka, ila tutaangalia viashiria ambavyo vyenyewe ndio vinatoa mustakabali zaidi wa uelekeo wa hii pair. Sasa hili eneo naweza kaita ni minor resistance. Kwa nini? Kama nilivyosema mwanzoni, ni eneo ambalo limeguswa zaidi ya mara moja, sawa, na wanunuzi, sawa. Unaweza kuangalia price imetouch mara kwanza, mara pili, mara tatu, sawa. Hii tunaliita ni buyers walijitahidi sana kupush kwenda up kwa ajili ya kutafuta bei nyingine, lakini wakashindwa kwenye market. Price ikafanikiwa kushuka chini, ikatengeneza support. Price ilijitahidi kupush kwenda up kwa ajili ya kuvunja hili eneo, lakini na fail. Jaribu kuangalia hizi mark, ikarudi tena chini, lakini unaangalia this time price imefanikiwa kupush kwenda up. Sasa nini ambacho tunaweza kukiangalia? Tunaangalia tabia au viashiria ambavyo vinapelekea mara nyingi either price kufanya continuation au price kufanya kureverse kwenye market, sawa. So hili eneo, ndio maana nimesema hili eneo ni eneo la resistance, kwa sababu minor resistance, kwa sababu buyers hili eneo walikuwa walihitaji kutengeneza bei mpya kwenye soko, kutengeneza bei mpya kwenye soko. Na wanapotengeneza bei mpya kwenye soko, ina maana kwamba imepita kipindi kirefu tangu hili eneo atoke. Ukijaribu kuangalia hapa, mara ya mwisho kulikaribia hili eneo ilikuwa ni Desemba 2019. So buyers wakawa wanahitaji kutengeneza new level kwenye market au new price kwenye market, kutengeneza eneo jipya la price. Ina maana kama ni uchumi, basi utasema kwamba British pound uchumi wake uko strong kwenye market, kwamba imefanikiwa kufika katika sehemu ambayo ilikuwa imefika miaka miwili iliyopita. Sijui kama tunaelewana vizuri, kwamba kama price inajitahidi kupush kwenda up, it means kwamba inahitaji kuivunja ile rekodi iliyopita kwa kipindi hicho. Sasa tunaona GBP imefanikiwa kupush kwenda up, na naweza kusema kwamba imetoa kiashiria cha kuonyesha kwamba inataka kufanya continuation, kwamba price inataka kuendelea kutengeneza bei nyingine mpya kwenye soko. Kama hunielewi vizuri ninachokizungumza, pengine hii itakuwa ni video yako ya kwanza kuiangalia, rudi nyuma, anzia episode ya kwanza kabisa, technical analysis part 1, part 2, part 3 na hii video ya part 4, basi utaweza kuelewa ni kwa nini ninazungumza hivi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hili eneo katika time frame ya weekly buyers wanajitahidi kupush kwenda up, lakini kitu ambacho nakiona zaidi hapa ni kwamba kuna rejection katika hili eneo, kitu ambacho sio kibaya, kwa sababu hata hapa pia ilionyesha, hapa pia ilionyesha, hapa pia ilikaribia kuonyesha, na hapa pia iliacha pips kadhaa kuonyesha, sawa. Sasa ni nini ambacho mimi kinanielezea? Kendo ya kwanza kutouch kwenye hili eneo ni hii kendo ambayo ina wick, na hii tunaita ni kwamba ni kendo ambayo imereject au sellers wamereject hii level, sawa. Ina maana kwamba buyers walikuwa hapo wengi kwenye market, I mean kwamba hii level ni kwamba buyers wamereject, hii level ni kwamba buyers wamereject. Ina maana kwamba sellers wanataka kucontrol market. Sasa kama hii level buyers wamereject kwenye hili eneo, ina maana kwamba kuna nguvu kubwa ya wawekezaji, wauzaji ambao tunaita ni sellers kwenye soko. Sasa kwenye video iliyopita nilizungumza kwamba hii inaitwa week to be filled, kwamba kama price imeacha week katika wiki hii, basi na maana wiki inayofuata price lazima itakuja kufill hii wiki, na ndicho ambacho kilitokea. Kuna vielelezo vingi ambavyo nilielezea wiki iliyopita kwamba price ilikuwa ina fill hii wiki, na tumeweza kuona pia katika time frame ya daily.
ile wiki ambayo tunaiona ili drop, sawa, ile wiki ambayo tunaona ilishuka, iliacha wiki kwenye time frame ya weekly, basi kwenye daily time frame ndio hichi kitu ambacho tulikiona, tuliona price ilifanikiwa ku drop down, sawa. Sasa mara nyingi wengi huwa wanashindwa kuzimaster hizi pattern ambapo zinakuwa zinatokea katika time frame ya weekly na daily. Kitu kikubwa ni candlestick. Iliwahi kuandika makala ya tabia 8 za candlestick, sawa, na tabia moja hapo ni kwamba price inapokaribia katika eneo la resistance, sawa, always huwa ina attempt kutaka kupush, sawa, na kama itafail basi itaacha wiki na price ita drop. Sasa trader wengi huwa wanafocus katika hili eneo la kwanza. Traders wengi huwa wanafocus katika hili eneo la kwanza, hili hapa. Huwa wanafocus ku sell short, sio long, no, huwa wana target ku sell long, lakini matokeo yao ni kwamba wanajikuta na sell short. Kwa nini wana sell short? Ni kwamba fikra zao nyingi huwa wanaamini price inapo reach katika eneo la resistance, basi kitu cha kwanza ni ku reverse. Ni kweli kitu cha kwanza katika eneo la resistance ni price ku reverse, lakini always price huwa ina go short, huwa ina sell short. Kwa nini huwa ina sell short? Ni kwa sababu huwa inahitaji kupata nguvu zaidi ili ya kuweza ku sell long, na ndicho ambacho kitu kikubwa ambacho professional trader huwa wanakiangalia. Once wanapoona price imetouch katika eneo la resistance, basi wao wanasubiria pattern ya kwanza kukamilika ambapo ni price ku go short, then once inaporudi juu huwa wanatafuta pattern katika eneo hili. Sasa wengi wamekariri double top, lakini kwenye market inaweza isiwe double top, inaweza ikawa ni shoulder, sawa, ambayo ikaonyesha kuna weak momentum katika hili eneo na rejection nyingi, basi pattern yako ikaconfirm na price ika reverse. Na mimi mara nyingi huwa napenda kuita second shoulder, ni kwamba ni bega jingine la kulia. Always wait for the second shoulder. Watu wengi huwa wanaseli hapa, sawa, pale price inaposhuka, na baada ya hapo price inarudi juu, inatoa na stop loss, then inapanda pips 50, pips 60 kutegemea na nguvu ya currency, then price ina go long. Kwa hizi ndio tabia ambazo mara nyingi market huwa inakifanya. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba kwenye week to be fill ni kwamba price huwa ina sell, sawa, alafu baada ya hapo katika time frame ni ndogo, either ni daily time frame au ni weekly time frame, sawa, kwa hiyo ikisha sell mara nyingi price huwa inarudi juu kwa ajili ya kucover ile wiki, na once kisha cover wiki we expect price ku reverse. So hicho ndio kitu ambacho mara nyingi huwa kinatokea pale price inapo cover wiki. Sawa guys. So katika daily time frame tumeweza kuona namna gani ambavyo price ina cover wiki. Ni kwamba kuna kuwa na movement ndogo ya price ku sell, then baada ya hapo price inakaja ina cover wiki. Na kama ambavyo niliwaambia kwamba always wait for the second shoulder price inapokuwa imefika kwenye resistance. Sawa? Kwenye ile eneo usiingize order kwanza, wait price to push down then up, sawa. Then hapa utatafuta candles zile ambazo ni reversal, lakini pia lazima uweze kujua nguvu ya hilo eneo la resistance. Je, buyers wataweza kufanikiwa ku control market au seller atafanikiwa ku push down? Kwa sababu hivi viashiria vyote wait, hii kusubiria second shoulder, vyote ni viashiria ambavyo huwa vinaweza kuonekana katika eneo hili la support and resistance. Kwa hiyo kwa hapa mbele kidogo nitaelezea namna gani ambavyo unaweza kujua au namna gani ambavyo mimi huwa natumia kuweza kujua kwamba
hili eneo la resistance, je, lina nguvu za kutosha kwa price ku reverse au price ita push up? Sawa, ndio maana niliwaambia kwamba darasa hili ni muhimu sana. Kama hujaangalia video yoyote, kuna strategy nyingi na namna nyingi tu tofauti ambazo nimejaribu kuzielezea katika channel yetu ya Tanzania Trader Wealth Academy, ambayo kwa kiasi kikubwa vitu ambavyo nimeelezea kwenye video zilizopita zina mchango mkubwa sana katika hii knowledge ambayo unaipata kwa sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kuangalia katika daily time frame na weekly time frame, kama ambavyo niwaambia, weekly time frame una week price inapanda ina cover hiyo week, baada ya kufill we expect price ku push down, lakini hiyo haitoshi. Sawa, kuna hili eneo ambalo tunaliona hapa juu na kuna hili eneo la resistance. Sawa, hili eneo sio la kubeza kwa sababu price inaweza kuvunja na push up, na kuna almost zaidi ya pips 338. Price inaweza kufanya chochote, market inaweza kufanya chochote. Sawa, kwa hiyo tunaenda kuangalia namna gani ambavyo price itaweza kureverse. Mimi huwa na show in time frame H4, na baada ya kuangalia weekly time frame inaniambia nini, tayari nishapata jibu. Nachorudi hapa ni kuangalia time frame ya H4. Sawa, ambayo ni nzuri kwa wale ambao wanatumia intraday, na hii ndio time frame yangu. Mara nyingi wanapenda kufanya uchambuzi wa muda mrefu, pips 100, pips 150, basi napenda kutumia time frame H4 kwa ajili ya kufanya uchambuzi, kuweza kuangalia zile candle reversal pattern ambazo zinaonekana kwenye time frame ya H4. Sawa, kwa kama unaweza kuangalia price imepanda muda mrefu sana, left huku itakuchukua muda mrefu sana kuziona noise ambazo ni hizi eneo la resistance, na hili ni eneo la supply kama mnaweza kuona hapa. Sawa, so nitarudi huku kwangu. Hii ni line ya ambayo tunaita ni weekly resistance line au weekly resistance zone, na kitu ambacho tunaweza kukielewa kwenye time frame H4 ni kwamba first touch yetu ni hii hapa. Sawa, second touch ni hii. Sawa, ambayo kiuhalisia mimi ndio baada ya price kuwa imeonyesha hii touch, basi mimi niliweza kuingia hapa, lakini still bado siko mbali sana nyinyi guys. Kwa hiyo yule yote ambao unaweza kuangalia hii video ya uchambuzi, basi hiyo bado nafasi kubwa sana kwenye hii pair, kwa sababu bado price ina nafasi kubwa ya kutengeneza candle zozote hapa kabla ya kudrop. Kwa hiyo unaweza ukaingia popote. Hii ni formation moja wapo ya kwamba price inataka kureverse, na nitaeleza kwa nini. Kitu cha kwanza, hii ni rejection candle. Sawa, rejection candle, pia kuna exhaustion candle katika eneo la resistance. Hello guys, it's your boy Milan Kebi from Tanzania Trader Wealth Academy. Hakikisha una subscribe our YouTube channel yetu ili wa kwanza kutazama video zetu pindi zinapowekwa.